Karibu kwenye ulimwengu wa ubunifu na hadithi kali Titan Films TZ. Kabla tujaanza safari ya leo, hakikisha unapiga like, unabonyeza subscribe na usisahau share ili familia ya Titan Films iendelee kukua. Support yako ndio inatupa nguvu ya kutengeneza filamu, simulizi, hadithi bora. Tuanze. Siku iliyofuata ilifika haraka kuliko nilivyotarajia. Nilikaa sebuleni mapema, nikisubiri ukweli, si kwa hofu tena, bali kwa uthabiti. Nilikuwa nimejiandaa kusikia chochote kwa sababu moyo wangu tayari ulikuwa umevunjika. Salim alikaa upande wangu wa kulia. Rehema alikaa upande wa kushoto. Umbali kati yetu haukuwa mkubwa, lakini kihisia ulikuwa kama bahari. Nilivunja ukimya. Nimeshachoka na uongo, niliwaambia kwa sauti tulivu. Nataka ukweli wote, leo, sasa. Rehema alianza kulia kwanza. Kilio cha mtu aliyekuwa amebeba mzigo mzito kwa muda mrefu. Alijistiri uso kwa mikono, akasema kwa sauti iliyokatika, "Samahani dada, ilianza bila mimi kujua itaishia wapi." Maneno yale yalinigonga kama radi. Salim alisimama, akajaribu kuongea, lakini sauti haikutoka. Nilimwangalia kwa mara ya kwanza bila upendo, bila hofu, bila matumaini. Rehema aliendelea. "Ilikuwa baada ya miezi michache ya ndoa yenu. Nilikuwa na shida zangu. Alinifariji, tukavuka mipaka, tukafanya kosa, mara moja, mara mbili, mpaka likawa tabia. Nilihisi kifua changu kikikaza, lakini sikulia. Machozi yalikuwa yamechoka kunitoka." Nilimgeukia Salim. "Niambie," nilisema, "ni nini kilikufanya uisaliti ndoa yako na damu yangu?" Alipiga magoti mbele yangu. "Amina, nilikosea, nilikuwa dhaifu, naomba unisamehe." Hapo ndipo nilitambua kitu kimoja cha muhimu sana. Hakuna kati yao aliyekuwa akilia kwa sababu ya maumivu yangu. Walilia kwa sababu walikamatwa. Nilisimama taratibu, moyo wangu ulikuwa mzito, lakini mgongo wangu ulikuwa wima. "Leo," niliwaambia, "mmevunja zaidi ya ndoa, mmevunja familia." Rehema alijaribu kunishika mkono. Nilijiondoa. "Usiniguse," nilimwambia kwa sauti ya chini lakini kali. "Kwa sababu kuanzia leo, mimi si dada yako wa zamani." Kulikuwa na kilio, maombi na ahadi zisizo na maana, lakini sikusikia tena. Nilikuwa nimefika mwisho wa kusikiliza. Niliingia chumbani, nikachukua nguo chache na vitu vyangu muhimu. Nilipochukua pete yangu ya ndoa, niliitazama kwa sekunde chache, kisha nikaiacha juu ya meza. Nilipotoka nje, nilisimama mlangoni kwa mara ya mwisho. Nilitazama nyumba niliyoita ndoto yangu. Nilipokuja hapa, nilikuja kwa upendo. Ninaondoka leo kwa heshima yangu. Nilifunga mlango nyuma yangu, sikugeuka tena. Nilitembea bila kujua ninaelekea wapi, lakini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilihisi pumzi yangu ikiwa huru. Kwa sababu wakati mwingine, kupoteza watu unaowapenda ndiyo njia pekee ya kujipata wewe mwenyewe. Kinachofuata kinafurahisha. Basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Titan Films TZ kwa muendelezo, na usisahau kugonga like. Asante.